cha mfunguni shati ya iname. Ukitaka kuona ufalme wa Mungu lazima usaliwe kwa mara ya pili, na kuambia haya ili upate kujua. Yesu kamwambia Nikodema, na kuambia kweli, wezi kuona ufalme wa mbinguni usiposaliwa kwa maji na roho, na kuambia haya ili upate kujua. Elewa ya kwamba hakuna njia ingine ya kumfikia Baba wa mbinguni isipokuwa kwa Yesu peke yake, na kuambia haya ili upate kujua. Mana hii Mungu alipenda ulimwengu akamtuma mwanawe wa pekee, ili amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele, na kuambia hayo yote upate kujua. Bwana Yesu kasema, mimi ndimi njia, mimi ni uzima na kweli, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa mimi pekee. Yesu kasema, mimi ndimi njia, mimi ni uzima na kweli, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa mimi pekee. Nakwambia haya ili upate kujua. Anayemwamini hajahukumiwa, bali yeye asiyemwamini tayari ameshahukumiwa. Nakwambia haya ili upate kujua. Hatahukumiwa kwa kutoliamini jina la pekee la mwana wa Mungu ambalo ni Yesu Kristo. Nakwambia haya ili upate kujua. Uamuzi ndio umekuja duniani, lakini watu walipenda nuru kuliko giza, kwa maana matendo yao ni maovu. Anayependa maovu achukia nuru. Nakwambia haya yote upate kujua. Bwana Yesu kasema, mimi ndimi njia, mimi ni uzima na kweli, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa mimi pekee. Bwana Yesu kasema, mimi ndimi njia, mimi ni uzima na kweli, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa mimi pekee. Bwana Yesu kasema, mimi ndimi njia, mimi ni uzima na kweli, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa mimi pekee. Bwana Yesu kasema, mimi ndimi njia, mimi ni uzima na kweli, hakuna ajaye kwa Baba ila kwa mimi pekee. Patakujua, tuliyejia patakujua, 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 patakujua.